Manuel Shara ni Meresha OET. Wataalamu wanashauri mataifa kuchukua hatua za haraka na kushirikiana ili kuzuia kuenea kwa homa ya nyani, yani Mpox. Hayo yanajiri siku moja baada ya kituo cha kuthibiti na kuzuia magonjwa cha Afrika, Africa CDC, kutangaza ugonjwa huo kuwa janga la afya ya umma barani. Kwenye taarifa ifuatayo, Gloria Milimo anatufungulia jamvi la KTN leo. Ugonjwa wa Mpox unaendelea kusambaa barani Afrika, huku takribani mataifa 13 yakisemekana kukabiliana na msambao huo tangia mwaka 2024 kwanza. Na kadri ugonjwa huo unavyoendelea kuenea hadi kwenye mataifa ambayo kwa mara ya kwanza yamenakili visa kama vile Kenya, Uganda, Rwanda na vile vile Burundi, wataalamu wanaonya kwamba ni sharti mataifa barani kushirikiana ili kusitisha msambao huo. It simply tells us that we are dealing with a big problem with widespread geographical expansion, with a potential to be able to disrupt our health systems, with a potential to be able to disrupt our lives in terms of trade and travel. Hata hivyo, kwa upande wake Kenya inasema kwamba itazingatia mifumo iliyosaidia kukabiliana na janga la corona kudhibiti msambao wa Mpox nchini. Our designated testing laboratory for now is the National Virology Reference Lab in Nairobi, but we also have KEMRI Walter Reed in Kisumu, the CDC lab in Kisumu and also KEMRI for now. Huku bara la Afrika likiwa mbioni kukabiliana na maambukizi ya Mpox kwa kutumia chanjo, wataalamu wanaonya pia kwamba vifo vinavyotokana na ugonjwa huo huenda vikaongezeka kutokana na viwango vya ugonjwa wa HIV. Especially those who are not on antiretrovirals or those who are on treatment but have not achieved viral suppression could be at risk of developing serious severe Mpox disease. Kadhalika, walio kwenye hatari ya makali ya ugonjwa huo ni kina mama wajawazito na vile vile wagonjwa ambao viwango vyao vya kinga mwilini vimeathiriwa kama vile wale wanaougua saratani. Na ili kuzuia maambukizi, wanashauri umma kuzingatia kunawa mikono kwa kutumia maji na sabuni na vile vile kuepuka kugusana na watu miongoni mwa tahadhari zingine. Gloria Milimu, KTN. Na mtuzidi kuweka tahadhari. Bunge la Seneti litasikiliza mswada wa kung'atuliwa kwa gavana.